Yes, hapa ni Kigamboni Kisota. Kigamboni Kisota, leo nimekuja kutangazia kiwanja chenye ukubwa wa square meter 350. Kiwanja hichi kinauzwa kwa bei ya milioni 13. Mazungumzo kidogo. Kiwanja kinatizama, hii ni barabara kubwa kabisa ya mita 30. Umeona kiwanja chetu ni hapa. Kama unavyoona kinapigana mgongo na yule jirani. Yule ni jirani tayari kashajenga nyumba yake. Kwa hiyo kiwanja chetu kinaanzia hapa kinaelekea pale kuna beacon iliyodondoka hapo chini. Lakini pia kiko mtaa mzuri kama unavyoona. Umeona? Huu wote ni mtaa mmoja mzuri sana. Kigamboni Kisota, Kigamboni Kisota kama unavyoona. Ni mtaa ambao ni mpya, watu wanazidi kujenga. Lakini ni mwendo wa kilomita moja kutoka hapa kuelekea barabara ya lami, na mauziano ya kiwanja ni serikali ya mtaa au mwanasheria. Umeona? Kwa hiyo kiwanja chetu ni hicho hapo kama unavyokiona. Kina ukubwa wa square meter 350, bei ni milioni 13. Naona? Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.